Kengei amefungua church. Unajua Kengei, Kengei, unajua watu wengi hawajui Kengei. Ah, tutumia toa gafu. Eh, utatuma matoa gafu. Tutumia toa gafu leo ni mwoke na. Venye mnapenda Kengei. Tuma matoa gafu. Tuma matoa gafu ndio huwa tuna contribute huko kwa Kengei. Na akaona ai, ah, tutuma matoa gafu. Ako gafu. Nako Europe, nako, nako, wamama wa gafu kujeni hapa niwaambie. Nyinyi, mnapenda Kengei sana. Mnampenda, tutumia tuwa gafu tukaka. Na Kengei, ni kanitha wakwari, nuwatho. Na Kengei, anawaombeaga. Kengei anashidaga hapa kisema, gai wakwa, lirikana mudothe gafu. Na wae Kengei osoke kwa lirikana aduari ya the mess state. United States of America. Kama sisi, unakubuka sisi tuko Amerika, unatukubuka. Sawa usishidage ukisema kwa maobi yako all the time, atumia gafu. Sawa hizo tiri atumia na toena woku. So uwa ukikubuka pia sisi, usishide hapo ukiobea watu wa gafu, atumia gafu, na dolili kala adhuri. Ukubuka hii wazee wa gafu. Eh? Kengei, nimesikia maobi yake. Mi usikiza Kengei kwa sababu nampenda sana. Humusikiza maobi zake. Maobi zake za nakuwaga ya kuombea wamama wa gafu. Mbona haombeagi wazee wa gafu? Na hawa wazee wako huko gafu. Na hata kama hawakuvi lakini wazee wako huko gafu. Hakuwa kiombea mpaka wazee. Mungu remember all these men from gafu. Anyway, amefugua church na unajua watu wakifugua church unajua watu wanafikiria gani ni kazi dogo sio ni kazi gumu sana kufungua church kwanza from the scratch ni vigumu sana kufungua church from the scratch kama hujai kuwa hapo my dear gojani niwaambie it's hard to open the church so Kengei ako hapo amesema hata announce ni church lakini unaenda tu metea te nyumba yangu ko anyway so amefungua hapo so tutakuwa sasa ukitaka kuona Kengei anytime unaenda pale kae unagosha hallelujah hey alafu unarudi you know celebrity sasa celebrity wenye hawaendagi church kwa sababu tuko na ma celebrity wengi sana huwa haendi church hapa sasa at least celebrity wenu wamefugua church mnaweza kuwa mnaenda church kwa sababu ma celebrity guy like I don't know where ma celebrity wenye wako hapa ni wengi sana hawaendagi church kwa sababu hawakuwagi na kakitu ai kwa sababu ma celebrity ya guy ni kama walitukanwa bwana ni kama wenye wote wana ipaka gospel wengi ni kama leta marumiro na na ole wa marumi yake kwa yani ni kama wametukano hawakuagi na kakitu hata hawatakagi kwa the church kwa sababu hataki contribute kitu mi hata napenda watu wa sakira kabisa napenda watu wa sakira hata naobaga tu hata huyo watoke tu si sakira hawatukanagi ama hawasemagi vitu baya lakini watu wa gospel singers hawaendagi kanisani kwa sababu hawataki kucontribute hawatakagi kutoa tithe ndio unaona wa gospel artist wanakuwa wamefilisika 24/7 24/7 wenye huwa wanaombaomba tomba ombeni ni wa gospel artist hawanaga kakitu hawanaga anything ukiona huko na matumbo wameperekana na huko na hawakuagi na anything. Sahi sasa msiogope kuna celebrity wenu amefungua church. Anaitwa Kengei. Anaitwa nani? Mzee anaitwa Zubu. Inaitwaje hiyo jina ingine? Okay, Bazoo. Mzee Kengei amefungua church so wa celebrity wote. Kuwa mkienda kwa hiyo church. Na msifikirie mkienda kwa church hamwezi jenga church. Church lazima utatoa tithe my dear. Kama uko hapa na uko artist na uko gospel artist na utoaji tithe. Wewe umetukano hata kwa Mungu umetukano. Wewe ni mrogi kwa Mungu wewe. Wewe ni mrogi kabisa. Usifikirie ukienda church unaenda kutajirisha mtu mhubiri ama unaenda kutajirisha mtu. At least Kengei amefungua church na ako rich ako na vitu zake, ako na gari zake, ako na speaker zake. Usiende hapo useme mimi naenda kumtajirisha Kengei. Saa hii at least Bazoo ako na vitu zake Bazoo. Nenda na huko na wewe. Oh manini wote. Ah watu wote sunataka dildo. Kwa nini malizie hii ya Kengei ni tamu sana.
Ngoja nimwambie, watu wote wa Christian hawaendagi church. Akina tuanze na akina nani? Kuna watu wengi sana wa moyo ndio huwa anaenda church, na yule mwingine pastor mwenye anaobaga pesa anaitwa nani? Natasha, huyo ako na church yake. Hawa wengine wadogo wadogo wanatokelezea, hawakuwagi na church. Hawakuwagi na church. Wanasema gati nasikiza Joel Osteen, nasikiza church, za TV, mimi niko okay, mimi Mungu ni mwaminifu, na hauna church. Unaweza kuaje gospel artist na huna church? Nendeni kwa kengei, kengei huko, at least celebrate wenu wamefungua church huko. Saa hii mnaweza enda huko, mnaweza enda. Unajua kwanza celebrity akikuombea na ni celebrate mwenzako, inaingiana. Oh, wacha tu. Hata heri hivyo kegei alitoka, ametoka kwa hiyo nini, ametoka kwa hizo church yenye alikuwa. Unakumbuka yule mzee alikufa kama hana nye. Hiyo church ya kegei yenye amehama, hizo church, sijui hizo church zenye amehama. Amehama, amefanya vizuri sana kwa kuhama. Hao watu, yani kila time hata nikiona kwa madhahinga, nikiangalia hivi kwa madhahinga, utatuzetwa hiyo church alikuwa, sijui ilikuwa inaitwa hiyo church yao ilikuwa inaitwa nani? Heri hivyo amehama. Ah, watu walikuwa na tabia baya. Wanahubiri wanaona kasichana kazuri, wanakamangua. Wakiona kanatoa tithe vizuri, anaenda anakadaganya tithe. Unajua tithe huwa wanaangalia ametoa pesa gapi. Akiona kametoa 100,000 na ila sade kalikuwa kametoa 25,000. Hey, anangangana nako. Watu, hiyo church ya mehama ilikuwa poa sana. At least sahi kwa sababu yeye ako na bibi. Yeah, ako na bibi, at least anaweza simamisha church. I'm so happy. Hata mimi nikienda Kenya nitaenda kumsalimia niende kwa hiyo church. Na hao ya kiombea siokuwa kiombea tu mama tu agafu all the time. Gai wito, dakuhoya, gai wito. Teda kuhoya, gai wito. Gai wa igoru. Teda tumia agafu. Teda tumia agafu na matina, matikana kuwira kuhu gai. Matikana kuwira kuhu, matikana hawa mema zado. Teda tumia agafu mazuku me la hinya. Lili kanaga adhuri agafu. Adhuri agafu gai ito. Lili kanitha waku. No, lili kane adhuri agafu. Tadodorama lili kanaga. Ola lili kanaga tutumia to agafu. Tumia agafu ni mwede to muna ne gai. Todo. Gai ito. Ado agafu atumia. Lili mwole haga mohothi wanyu. Kwe bazu. Mwole haga mohothi wanyu kwe bazu atumia agafu. Todo legene nyo mwole atumire kege ya dhame kanitha. Gai wito lazima. Lua agi lua neka lirika na gaa. Lirika na ze sio de si agafu gai. Lirika na ze sio de si agafu. Gai ito nyitagirira nyege siyao. Matika nyitago ni nyege mono. Matikae. Kora gino kune idhira. Lirika na dhuri agafu. Hore ameru tanagiri ya. Yeah. Anyways. Guys. Tuachari na maboya kengei right. What's it all? Mm-hmm. ZEDIE MAN TV.